Leo siku ndani ya Madi TV. Kila kitu kizuri. Haiwezekani kunisahau. Kisha uende kwa mwanaume mwingine. Ndoa sio kitu cha rahisi. Ndoa ni uhondo. Ni kondo vile vile. Ndio kwa chana. Na ikibidi kwa chana. Sito chana lao kwa mwanaume. Basi nitachana naye kwa wema. Muombe Mwenyezi Mungu. Na muombe Mwenyezi Mungu anisimamie juu ya hili. Anisimamie juu ya hili. Na je, unamfahamu kama nani? Awe mume wangu mtarajiwa. Na je, umekubali kuolewa na Bwana Semi bin Karama? Talaka. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 1:30 usiku. Ndani ya Madi TV.